nilikuwa natoka Madogo nikielekea Mororo. Ilikuwa mida ya saa 12 hivi na nusu jioni. Ndio tumepanda boat na ikakuwa tumepanda excess. Tukaambiwa tushuke, lakini watu sababu wengi wanangangania kwenda pande ile nyingine. Hakuna mwenye ameshuka. Hii mahali ya kwanza maji imekatikia. Ndio boat tu imeenda ikanini ikaanguka. Ikaenda na side moja, mara ya pili imetufunika hivi. Tukaanguka kwa maji. Sasa ilikuwa pale kama huko na nguvu ya kuogelea, kama unajua kuogelea, unaogelea unajisaidia sababu maji pale ni mengi. Sasa mimi sijui, nimeshikilia wale majamaa walikuwa wametoka Lamu na boat. Nikaogelea na wao nikawavuta nyuma mpaka pale kwa ile lori imezama hapo kwa maji. Ndio nikashikilia lori. Sasa kushikilia lori tumekaa hapo kama 30 minutes. Hakuna usaidizi ilikuwa. Ndio ile boat nyingine ikakuja wakati maweza kuokoa wengine. Katuokoa pia, tukaweka kwa boti kaletwa hospitali. Ile boti ilikuwa inatakana ibebe watu 20 peke yake, watu 55 walipata. Kwa kila mtu alikuwa anataka kuenda nyumbani. Ile shida tu ni mimi nimeona pale wale walikuwa wanataka kuenda Garissa kwao ilikuwa pale walikuwa wachache. Sasa kulikuwa na watu wengine ambao kwao haikuwa Garissa lakini walijazana pale. Na haikuwa because there was no law and order there. Nobody was controlling them because unajua raia hawezi jizuia wao peke yao because itakuwa vita. So wakati watu walijazana pale walikuwa wengi. Wakati watu wamejazana ile boat sasa ilikuwa 20, watu wamekuwa 25. Sasa wakati sasa tumeenda safari, tukaanza safari. Alafu ile shida ilikuwa pale. Sasa boat ilishinda kutembea ndio sasa ikaanguka kwa maji. Sasa out of that 55 people, we struggled. I can't say anyone had reached with us. We reached with ourselves.